Ni maadhimisho ya miaka 25 ya huduma ya mtoto na kijana Cluster Munduli ambayo imefanyika hii leo tarehe 20 Aprili katika kanisa la KKT. Kwanza ni utii kule nyumbani, kutii wazazi. Pili ni yale maelekezo upande wa elimu. Elimu ndio ufunguo, elimu ndio kila kitu, itakuwezesha kufanya chochote katika maisha haya ya hapa duniani ya muda mfupi. Kwa hiyo nawasisitiza sana mzingatie elimu, kupata elimu na kupata nyenzo zote wanazotusaidia compassion na viongozi wetu na walimu wetu, ili maisha yenu ya baadaye yawe mazuri. Semeni maisha yetu ya baadaye yawe mazuri. Akimwakilisha mkurugenzi wa nchi wa shirika la Compassion Tanzania, Zelote Lukumai, amepongeza mafanikio ambayo ameyapata ikiwemo wingi wa vituo vya Compassion na wanafunzi ambao wanafadhiliwa na shirika hilo. Leo niko mahali hapa kumwakilisha mkurugenzi wangu Mary Lema, na wito wake mkubwa ni kwamba tuungane pamoja na kuwa na kauli mbiu hii ya kwamba malezi bora itapelekea kuwa na ulinzi kwa ajili ya mtoto, na kwamba kuna watu wengine wengi ambao bado wanatakiwa wafikiwe kuliko hawa ambao tunawafikia. Tumejawa na shukrani kwa Mungu wetu wa mbinguni ambaye leo ametuwezesha kuadhimisha miaka 25. Naomba niseme kwamba shirika la Compassion International Tanzania lengo lake kubwa ni kuungana na mshirika mwenza ili kuwakomboa watoto walio katika mazingira magumu katika jina la Yesu Kristo. Tunashirikiana kufanya shughuli mbalimbali, lakini zaidi ya ulinzi wa mtoto. Kwa neema ya Mungu, kwa miaka 25 tumeweza kupanuka mbali ya kuwa mkoa mmoja wa Arusha, tumeweza kufikia mikoa 21 nchini Tanzania. Na kutoka vituo 10 leo tuna vituo 552 nchini Tanzania. Na zaidi ya yote, kutoka watoto 3,000 tumeweza kuwa na watoto ambao ni zaidi ya 120,000 ambao wanahudumiwa nchini Tanzania. Mratibu wa kituo TZ 204 Munduli Biwini Naftali amesema shirika hilo limezaa matunda makubwa katika jamii kupitia watoto ambao walikuwa chini ya ufadhili, ambao kwa sasa wanahudumu katika sekta mbalimbali serikalini ikiwemo elimu, afya na ulinzi. Aidha, amesema pia shirika hilo limewawezesha wazazi mbalimbali elimu ya ujasiriamali na mitaji, hatua ambayo imewezesha kujikwamua kiuchumi. Miaka 25 kwa shirika la Compassion, kwa kweli tumeona matunda mengi ambayo yameweza kupatikana kupitia ufadhili wao. Tumepata vijana wengi ambao tayari wamemaliza muda wao kuwepo vituoni, na nchi nzima sasa hivi vijana, tuna vijana wengi, tuna kila mkoa ukipita utakutana na vijana ambao walikuwa wamefadhiliwa na shirika la Compassion. Kwa hiyo miaka 25 tumeona matunda ya shirika hili. Tuna madaktari, tuna maengineer, tuna walimu, tuna polisi, tuna wanajeshi, tuna kila sekta serikalini ambao ni watoto ambao walikuwa chini ya ufadhili. Na pamoja na hilo, wazazi wa wale watoto, wazazi wengi wa wale watoto pia kupitia ufadhili huu kipindi hichi cha miaka 25 wameweza kuwezeshwa mitaji. Kwa hiyo wengine walikuwa na hali zao duni, lakini kwa sababu wameweza kupewa mitaji na kuinuliwa kutoka pale ambapo walikuwa kwa viwango vya chini, wameweza kuwezeshwa nani elimu ya ujasiriamali, wamepewa pia na mitaji kuweza kwa ajili ya kuhudumia watoto wao. Na kweli sasa tumeona hata umaskini upande huo umepungua sana. Aidha, amebainisha pia shirika hilo linawajengea vijana maadili mema ili waweze kujielewa katika jamii. Kuhusiana na swala la maadili potofu kwa vijana, sisi watoto hawa huwa tunakutana kila Jumamosi, na tunakutana nao kwa ajili ya kuwafundisha. Tunakuwa na program ambazo tunawafundisha wale watoto. Tunakuwa na program ya kiroho, tunakuwa na program ya kimwili, ajifahamu, ajielewe. Tunakuwa na program pia ya kijamii, kwamba hata popote atakapoenda kuishi, hata kama ataenda chuoni akutane na makundi labda wavuta bangi au wanafanya nini, ajielewe kwanza ajue yeye ni nani na ajue kwa nini yuko pale chuoni. Kwa hiyo tunajitahidi sana
kuwafundisha. Tuna mitaala pia ya vijana kuwafundisha kujua haya nini anatakiwa, kama kijana anatakiwa awe nini, kwa sababu kijana ni chachu ya maendeleo. Kwa tunahakikisha kwamba watu nawafundisha wajielewe na wajifahamu, na maadili ni kitu ni kipao mbele tunawapa, tunawafundisha. Na ndio maana tunafanya hata makambi, tunaweka camp, tunahakikisha kwamba tunatafuta walimu ambao wanakuja kuwafundisha ili wajielewe zaidi, ili hata atakapokwenda mahali akutane na makundi au na tabia ambazo walikuwa hana. Labda mtoto amezaliwa Monduli, sisi ni Wamasai, tuna maadili yetu, tunalea watoto, lakini aende mkoa mwingine akutane na mambo mengine, asijiingize kwenye yale mambo. Angalie kwamba kwanza aelewe kwamba wanapokuwa ni katika ufadhili Sanjari. Na hayo, Prosper Alex ni miongoni mwa wanufaika wa shirika hilo, anasema ndani ya miaka 25 umefanikisha malengo yake kupitia shirika hili. Kwanza najivunia vitu vingi sana, kwa maana kwa ndani ya miaka 25 ya Compassion kuna baadhi ya vitu binafsi kwangu yamefanyika na yanaenda vizuri. Kwa mfano swala la elimu, Compassion inanisupport kwenye swala la kusoma, swala la vipaji wamenisomesha. Mimi napenda music, ni mpigaji wa piano, kwa hiyo wamenisaidia, wamenisomesha. Sasa hivi na cheti cha music, nimesoma mziki wa noteni kanisani, vitu kama hivyo. Na pia kwenye swala la michezo wamenisupport sana kwa ajili ya kukuza kipaji changu, na swala la kumtumikia Mungu wamenisupport sana. Kwa hiyo miaka 25 ya Compassion naweza nikasema ni faida sana kwa upande wangu binafsi, pia ni faida sana kwa upande wa vijana wenzangu, kwa maana wengi naona wanafanikiwa. Sanjari na hayo, Bi Anna Raymond akizungumza kwa niaba ya wazazi wa Monduli, ametoa shukrani zao za dhati kwa shirika la Compassion kwa ufadhili kwa watoto wao, lakini pia uwezeshaji kwa mitaji kwa wazazi. Kubwa letu kwa wazazi ni kumshukuru sana Mungu kwa zawadi ya watoto. Pili, kulishukuru shirika la Compassion International kwa ajili ya ufadhili wa watoto wetu. Pia tunawashukuru makanisa kwa ajili ya kupokea mradi huu. Ninatamka rasmi kwamba kupitia watoto wetu kufadhiliwa, hata mabadiliko kwa wazazi tumeyaona kwa upande wetu. Tunasema asante sana shirika la International, Compassion International, kwa watoto wetu kwa kupatiwa elimu, kwa kupatiwa huduma za kiafya kutoka hospitali za wilaya hadi hospitali za rufaa. Ridhwan Kombo, Monduli Online TV.